This is Ikue Ikue Updates. Kama mbaya, mbaya. Wallahi, nitaingia kwa mna sita toka. Unaona vile nimelala, mimi ni mtu mbaya. Sitoki. Mnanitaka kuniua. Haki yangu, mkopa hii pesa ni haki yangu. Hao wote ni maskari. Mnampatia hao pesa, mtoto wewe si njema mbele mimi ni mbaya. Kwani, kwani kuna sasa mimi na kabisa. Hao sasa ukiwekea pesa yao na mimi uninyime. Hiyo Mungu sema sema natakukanya. Three months, imagine for me, it's tattoo. Kuanzia leo ikue hivyo na ikue.